andika namna ya kutawala katika nchi. Mwanzo sura kwanza mstari ule wa 28. Mungu aliumba mtu kwa lengo moja tu, utawale kwa niaba yao kwenye nchi hii. Hii ndio sehemu yako. Ndio maana Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa injili tuliyoipokea nyingine ya kikoloni ikatuhamisha kuhusu kutawala, tukakariri sana, tukawa na mawazo na moyo tunataka twende tu mbinguni. Zamani makanisa yalikuwa hayawezi kununua hata kiwanja cha kujenga kanisa. Kwa nini? Yesu yu karibu kurudi, tunajenga kanisa la nini? Mtu alipookoka aliacha kazi. Eti kwa sababu umeokoka, utaokokaje huku na kazi? Mtu alipofanya kazi, unaona naacha kazi, naenda kumtumikia Mungu, watu wanashangilia, huyu amekutana na Bwana. Yesu ni makosa makubwa. Matokeo yake wengine waliacha kazi, wakafa maskini, wakazeeka maskini. Kumbe wangefanya kazi na huko wanamtumikia Mungu, wangesababisha matokeo makubwa zaidi. Na ilipoanza kuingia injili ya kufanikiwa, tukaambiwa hayo ni roho ya mafanikio, ni mashetani. Kwa hiyo kukaingia woga mpaka kesho, mpaka leo ninapoongea na nyinyi, mpaka kaa ubongo umejaa kuogopa fedha. Wakati huyo Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, lakini likaja fundisho linasema fedha ni mali ya shetani. Nani kati ya Mungu anayesema fedha na dhahabu ni mali yangu na anayefundisha hela ni dhambi? Nani nabii wa uongo hapo? Kwa hiyo kama tulipokea mafundisho ya kuchukia vitu, ilikuwa ni mafundisho roho chafu iliyofanya watu waogope kumiliki viwanja, kwamba Yesu anakuja. Yesu alisema siku za mwisho watu watakuwa wanajenga nyumba na watakuwa wakioa na kuolewa. Siku hata kama zile za mwisho, oaneni na kuoa na kuzaa, muendelee kuongezeka. Agizo la Mungu halijakoma. Jenga nyumba, agizo la Mungu halijakoma. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu, soma hapo sasa. Neno la Bwana linasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, endelea na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema sauti ya kwanza kwa mtu, na hajawahi kuifuta. Akasema cha kwanza, Mungu akawabarikia. Na kwanza akambariki mwanadamu. Unapoomba ubarikiwe tena, unataka Mungu arudie kubariki. Mungu alishakubariki. Kinachofanya usione matokeo ndio hii nakufundisha leo, namna ya kuvisababisha vile vitu vitokee. Basi, lakini sio swala la baraka. Mungu alishabariki. Alipobariki akasema zaeni mkaijaze nchi. Kuzaa kupo kwa aina nyingi. Kuna kuzaa wanadamu na kuzaa matunda au kuona matokeo ya kazi yako. Hapa Mungu alikuwa hamaanishi watoto tu wa kimwili, alikuwa anamaanisha maongezeko ya kila unalolifanya. Kwa hiyo katika picha ya Mungu, Mungu huwa anamtaka kila mtu awe na maongezeko. Sasa basi, Mungu hajawahi kutengua kusudi la yeye wewe utawala. Umewekwa hapa utawale. Kwa hiyo usipotawala unasababisha laana kubwa na ni dhambi kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema neno dhambi ni uasi. Unaasi nini? Unaasi kitu gani? Maagizo ya nani? Mungu aliagiza nini? Kwa hiyo dhambi ni kutokutawala, ndio dhambi ya kwanza hii. Yaani usipotawala, ukafa bila kumiliki, ukafa masikini, nataka nikueleze hata motoni unaweza kwenda. Ndio maana masikini Lazaro alienda
kifuani pa Ibrahimu, na tajiri naye akafa akaenda kuzimu, sehemu mbili tofauti. Lakini huyu tajiri aliye kuzimu kwenye moto akamtuma huyu mtu ambaye yuko kwenye moto, yuko kifuani pa Ibrahimu, akamwambia, wewe Lazaro, duniani ulikuwa masikini, nilikuwa nakulisha, nilikuwa nakuvika, ulikuwa unakula kwangu, naweza nikakutuma hata sasa. Uko kwa Mungu kifuani pa Ibrahimu, lakini unatumwa na mtu yuko kwenye moto. Namna gani wale masikini hivyo takataka? Haufai duniani. Hata shetani anauchukia, na moto unatoa mamlaka ya kuwatuma masikini wakiwa kuzimu. Kwa lazima uchukie, lazima ujiambie, ninalo jukumu duniani, nimewekwa na Mungu nitawale. Ili utawale, hatua ya kwanza lazima uzijue sheria. Nchi hii ina sheria zake. Lazima ujue kuwa nchi ni kiumbe cha kiroho. Narudia sana hilo. Nchi aliyoiumba Mungu ni kiumbe cha kiroho. Mungu hakuumba ardhi, aliumba nchi. Kwa hiyo kuna nchi na ardhi. Nchi imebeba ardhi. Lazima ujue nchi ni chombo cha kiroho. Uandike hiyo. Ukijua mfumo wa kuishi na nchi, utaanza kuona siku yako inabadilika, utaanza kuona biashara zako, utaanza kuona kitu kinabadilika. Ili uweze kuishi kwenye nchi kwa kumiliki, anza akili yako, utengeneze picha hii. Nchi ni roho. Kwa nini ni roho? Unaweza ukauliza hivi. Biblia inasema vitu vyote asili yake ni rohoni. Na Mungu alipoumba mbingu na nchi, neno kuumba alisema kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kiebrania inasema Barashit bara Elohim et hashama him. Ndio ndo Kiebrania. Barashit, the beginning. Bara, mwanzo. Create. Bara is to create. Yani unaumba kitu kutoka mahala bila chanzo. Ndio maana ya bara. The beginning, baresh in English, original word ni nini? Ni mwanzo ambao hauna mwanzo. Ni kitu cha kiroho. Ndio maana nasema hapo mwanzo Mungu aliumba. Neno Kiebrania kuumba pale inasema bara. Elohim. Ndio maana katika swala la kuumba Waebrania walimuita Elohim. Inapokuja swala la kuponya anaitwa Yehova Raha. Inapokuja swala la amani anaitwa Yehova Shalom, ni amani. Musa akamuuliza Mungu, nitakapokwenda kwa wana wa Israeli niwaambie nani? Akasema tena jina jingine kwamba waambie niko ambaye niko. Maana yake ni nini? Mungu alidhihirika kulingana na tukio. Kwenye kuumba alijulikana kama Elohim bara. Sasa anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Neno bara limetumika hapo, is to create something from nowhere. Ili upate kitu lazima uwe na picha. That's very important. Kama huna picha maana yake huna uumbaji. Unataka nyumba, lazima ukapige picha uone nataka nyumba ya maparamani kama hiki kama ile, unaitazama halafu inakuja ile picha. Maana yake hiyo ndio inaitwa bara. Umecreate halafu then unachukua hatua za kusababisha kitokee. Pige Bwana Yesu makofi mazuri. Pige Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo ili umiliki katika nchi hii, cha kwanza lazima ujue nchi ni kiumbe cha kiroho. Yaani hii, alafu juu ya nchi hiyo inaitwa ardhi. Kwa lugha nyepesi inayotumika tunasema ardhi, lakini Mungu hakuumba ardhi, aliumba nchi. Kwa sababu chochote kilichotokana na Mungu, Biblia inasema Mungu ni roho, na chochote kilichotoka maana kilitoka kwenye roho. Akaumba nchi na akamuumba mwanadamu na yeye ambaye ni roho,
akae juu ya nchi ambayo na yenyewe ni roho, aitawale kiroho. Unapata shida kwa sababu huna usaidizi wa roho. Unahitaji roho ili uitawale, lazima uwe rohoni au viumbe vitakavyokusaidia kiroho. Sisi tuna viumbe watakatifu wanaitwa malaika. Malaika wa giza wanawatumia upande wa giza kuwafanya wamiliki duniani. Kwa nini? Kwa sababu nchi hii yenyewe iko masikio yake yanasikiliza kila roho itakayotamka juu yake, yenyewe inapokea. Namba 2, nchi ni kiumbe kilichobeba siri za uumbaji na kumbukumbu za vizazi vingi na uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu katika ulimwengu wa roho. Namba 3, nchi ni chombo cha baraka na ni mwalimu wa mafanikio. Pia ni mahala pa hukumu kwa wanaoikosea heshima nchi. Nchi imebeba kumbukumbu. Nchi ni chombo kilichobeba taarifa. Nchi ni mwalimu wa mafanikio. Alafu nchi haina mchezo kwa wale wanaoikosea heshima. Okay. Namba 2 ambacho unapaswa kujua, andika siri za nchi. Katika siri hizo, nchi ina nguvu za kiroho zilizofichwa ndani yake. Ndani ya nchi kuna nguvu za kiroho zilizofichwa. Ardhi, andika, sio tu sehemu tunayoishi na kulima, bali ni chombo cha kiroho kinachoweza kuhifadhi maagizo, maelekezo, laana, baraka, maumivu na matamko yenye nguvu. Soma Yeremia 22 mstari wa 29. Bwana asema hivi, inaambiwa nchi, andikeni habari za mtu huyu. Nchi inaambiwa kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa, akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Imeambiwa nchi ya ndani, yani inapokea maelekezo ya kiroho ya mtu mwenye nguvu za kiroho. Adamu alikosea akapoteza nguvu za kiroho. Yesu aliporudi akarudisha tu nguvu za nini? Swala la kutawala sio la Yesu kuja, ni wewe ndio unapaswa uzitumie utawala. Amen. Yani nchi ni kwa ajili ya wewe utawale, sio Mungu atawale wewe. Mungu ni mwalikwa, yani yeye ni mshirikishwaji, alishatuachia. Nchi kaambiwa iandike habari za mtu. Kuna mtu anajua nchi iliambiwa nini juu yake? Ndio kwa hapa unajua. Ndio maana unaweza kujikuta sasa unaona vitu ni kama haviendi, vinaenda nyuma vinarudi. Kumbe unahangaika na nchi na maelekezo ya mtu. Kuna mtu aliisikizisha kuhusu wewe. Kwa hiyo nchi ina kalamu na huwa ina daftari lake maalum ambalo inatumiaga kuandika. Ikaambiwa hivi, nchi ikaambiwa, sikia neno la Bwana. Mungu ni roho. Kwa hiyo kama sio Mungu hata iambia, kuna mchawi anaweza kaiambia nchi kwa ajili yako. Kuna mganga wa kienyeji anaweza kaiambia. Ndio maana uchawi wote unafanyika juu ya nchi. Hii nchi hii waga sio ardhi. Nchi waga ni roho, spirit. Unaweza usiambiwe wewe, ukoo wenu uliambiwa kwamba ukoo huu tunafanya hili jambo, asipasitokee hata mwenye kumiliki tairi ya baskeli iliyoisha, pasitokee mwenye kujenga, pasitokee mwenye kuzaa, pasitokee mtu mzima, wote wagonjwa, pasitokee mwenye kuolewa, pasitokee sijui nani, wote mnajikuta ukoo mzima level moja. Kumbe kuna nchi iliambiwa pasitokee mfalme. Ardhi ni chombo cha kuhifadhi matukio, kutii amri za Mungu na hata kuchochea hasira yake. Moja ya laana inaweza kusababisha wewe unayenisikiliza ikutapika nchi ni kujihusisha na ushirikina na kuabudu miungu na uchawi na ushetani. Unayenisikia hapa,
usiwaendee waganga wala wachawi, nchi itakutapika. Wakanani walikuwa ni watu wa kuabudu miungu na ushirikina, nchi iliwatapika. Nchi inaweza ikawa ilishakutapika kwa sababu ya machukizo. Haipendi unapokuwa juu ya nchi ufanye machukizo. Ishi kwa kanuni, na uwezi ukajua kama imekutapika. Utaona matokeo, uone mambo yanakwenda, ujue nchi hii imeshanitapika. Namba 3, ardhi kutunza maagizo na maelekezo ya kiroho. Ardhi kuhifadhi maagizo na maelekezo ambayo yamewekwa juu yake. Kila tamko linalotamkwa juu ya ardhi linaweza kuwa na athari kwa vizazi vingi. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26, Biblia inasema Yoshua akasema maneno yafuatayo: na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka kujenga ukuta huu wa Yeriko. Atafiwa atakapoweka msingi na mtoto wake wa kiume wa kwanza. Akisimamisha malango atafiwa na mtoto wake wa pili wa kiume. Ukisoma Wafalme wa kwanza sura ya 16 mstari wa 32 inasema hivi: akainuka mtu mmoja Hieli Mbetheli, akasema anamtumikia Bwana, na alikuwa anajenga ukuta wa nyumba ya Bwana. Lakini kwa sababu kuna maneno tena ameshasema pasijengwe chochote hapa Yeriko, akajenga msingi, akafiwa na mtoto wake wa kiume anaitwa Segubu. Akainua malango tena, akafiwa na mtoto mwingine wa pili, sawa sawa na neno la nchi. Kwa nini? Yoshua alisema maneno juu ya nchi, nchi kaivaa, kanyamaza. Yeye akajua anafanya jambo zuri, lakini alipata madhara. Madhara yale yalisababishwa na ardhi iliyokuwa imetunza maneno na viapo. Very wonderful. Mungu alipoumba nchi, Mungu hakuhangaika aumbe mapera, aumbe mananasi, aumbe simiti gani. Mungu hakuhangaika kuumba vitu, isipokuwa baada ya kuiumba nchi na akajua nchi ni chombo cha kiroho, akakiagiza, akakiambia wewe nchi, ikasema na toke itoayo mbegu, matunda yanayofaa kuliwa, yakula wanyama, yakula binadamu, toa kila kitu kinachofaa kuliwa binadamu. Nchi ikasema ndio, ikatoa, yakaota mapera, yakaota maembe, yakaota mananasi, yakaota. Ikiambiwa inawezekana kwa sababu na Mungu ndani yako. Unaweza kuiambia nchi itoe baraka zako, itoe baraka zako, itoe dhahabu, itoe mazao, itoe mifugo, isababisha utajiri. Inawezekana. Ishike sana hii point. Asili yote, nature, ni kwa ajili ya mwanadamu, na mwanadamu ni kwa ajili ya Mungu. Kwa ili uitawale nature, unamhitaji nani? Sio Mungu akuruke wewe, no. Una Mungu kwako. Akisha toka kwako, wewe ndio unageukia nature, ndio protocol. Ndio maana Yesu akasema mtu hawezi kufika kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Maana yake mtu anayemkataa Yesu, anayekataa Yesu sio njia, huyo hana safari ya kwenda kwa Baba. Fuata protokali. Nchi ni ya Mungu, ila umepewa wewe na mwenye nchi. Kwa jina la Yesu Kristo, vitu vikafunguke, mbingu zikufunguke, nchi kuachilie, nchi kuachilie kwa jina la Yesu, nchi kuachilie kwa jina la Yesu. Nyayo zako zitakapokanyaga ukashinde kwa jina la Yesu.